Tunasoma neno la Mungu Dominika hii ambalo linatuelekeza kumwangalia Yesu kama mchungaji mwema, mchungaji anayejali kondoo zake. Na ukisoma injili tuliyosoma leo, sura ya sita ya mwinjili Marko, mstari wa 30 mpaka wa 34, mwishoni mstari wa 34, inamalizika kwa kusema aliwahurumia watu, makutano. Alipowaona, aliwahurumia. Ilo neno la huruma ndilo linampa sifa kubwa mchungaji. Ndiyo inapaswa kuwa sifa ya mchungaji mwema. Katika somo la kwanza kutoka kitabu cha nabii Yeremia, sura ya 23, aya ya kwanza hadi ya sita, kipenda kusoma vizuri kuelewa usome mpaka aya ya 8. Nabii anasema neno la Mungu akiwalaumu wachungaji wabaya. Anawalaumu kwa sababu ni wahovu, hawakuwahurumia watu. Yesu anawaona, anawahurumia. Wachungaji wabaya ambao kwa kweli nabii katika mazingira yake alikuwa anaelekeza neno lake kwa wafalme, ambao wafalme hawa walipewa mamlaka na Mungu wawaongoze watu wake wa Israeli. Wachungaji kwa muktadha huu ni wale wote wanaopewa wajibu wa kuwaangalia watu wengine, wa kuwapatia mema watu wengine. Kwa ufupi, wachungaji katika muktadha huu ni wale wote ambao wamepewa mamlaka na Mungu, wamepewa nafasi na Mungu watekeleze mapenzi ya Mungu kwa wale wanaoishi nao. Hivyo kwa muktadha huu, kila mmoja wetu alipobatizwa alitumwa. Na Yesu alipokuwa na watuma wafuasi wake aliwaambia, enendeni ulimwenguni mote, mkahubiri, mkawafundishe watu, mkawabatize. Na kila mbatizwa kwa sakramenti ya ubatizo anatumwa. Tunafundishwa katika katekisimu, tunapobatizwa tunafanywa kuwa makuhani, manabii na wafalme. Maana yake tunapewa wajibu kwa ubatizo wa kuwa wachungaji, wa kuwa waangalizi wa wengine, wa kuwapatia wengine mema, wa kuwahurumia watu wa Mungu. Kwa maneno rahisi, kila mmoja wetu pale alipo amepewa wajibu kwa sakramenti ya ubatizo. Kila mmoja wetu katika mazingira yake anawajibika kutekeleza mapenzi ya Mungu kwa kumwangalia Yesu mchungaji mwema anayewahurumia watu. Kila mmoja anaweza kuangalia mazingira yake, kwenye familia yako. Tuanze kwenye familia zetu. Tunatekeleza vipi mapenzi ya Mungu? Je, mimi pale nilipo kwenye familia yangu nina wema? Kama kiongozi wa familia, kama mwanafamilia, ninaishi wema
ambao leo tunausikia katika Injili na katika somo la kwanza la Yeremia nabii, tunasikia Mungu akikemea wasiowajibika. Tunaishi vipi na wenzetu katika mazingira ya kazi? Katika jumuiya zetu, tunawajibika vipi? Katika somo la kwanza, kama mmesikiliza vizuri, sehemu ya kwanza, wanalaumiwa, wanaanikwa waziwazi wachungaji wabaya. Katika mazingira ya Yeremia, hawa wafalme waliharibu mfumo, wakawanyima watu haki, wakawanyima watu yale walioyahitaji, wakawatesa. Pengine kila mmoja wetu kwa namna yake pale anapoishi anatenda hivi. Tukilisoma vizuri somo la kwanza, hilo jambo au hayo mambo Mungu hayataki na yana mwisho. Mungu anaingilia mwenyewe, anaingilia kati hali hiyo, anasema nitawaondoa. Tunapotafakari ndugu zangu neno la Mungu, tunalisoma, tunalitafakari, tunalirudisha, kila mmoja analirudisha kwake. Je, mimi ni mchungaji mwema? Mimi nawatendeaje wengine? Ninawajibika vipi kwa wengine? Ukishapata jibu, unaendelea mbele. Kama siwajibiki, kama mimi ni muovu, Mungu anasemaje? Ataniondoa. Nitaadhibiwa. Tunapotafakari hilo, mtume Paulo anawaandikia Waefeso kwamba lazima kuishi maisha mapya. Tusiendelee yale maisha ya wachungaji waovu. Tubadilishe mwenendo wetu, tuishi maisha mapya. Kwa nini? Paulo anasema Kristo Yesu kwa damu yake ameondoa kiambaza, ameondoa kikwazo kilichokuwa kinatufanya tuishi maisha ya dhambi. Kristo ambaye kwa ubatizo tumefanywa kuwa wana kanisa, kwa sakramenti aliyotuachia ametufanya tuwe wana wa Mungu. Na ndiyo injili tuliyosoma leo ni mwendelezo wa injili tuliyosoma Dominika iliyopita. Sura hii kuanzia aya ya 7 mpaka ya 14. Yesu aliwaita wale aliowapenda akawatuma. Na alipowatuma aliwapa maelekezo. Akawaambia msichukue kitu ni wala pesa kibindoni wala nini. Kwa maneno mafupi, alipowatuma aliwataka wamtumainie Mungu. Hawatapungukiwa na kitu wakimtumainia Mungu. Wakimtumainia Mungu ndiye atakayewaongoza. Wimbo wa mwanzo leo tumesema tazama. Sasa sijui kama tumesema kutoka moyoni. Tazama, tazama. Mungu ndiye anayefanya nini? Anayenisaidia. Wale wafalme tuliosikia wanalaumiwa, wanalaaniwa, hawakumtumainia Mungu. Walitumainia mamlaka yao, walitumainia mali walizozipata na kuwaibia watu na kuharibu mfumo. Matokeo yake yakawa mabaya. Sisi tunapaswa kusema Bwana ndiye mchungaji wangu. Ndivyo tulivyoimba wimbo wa katikati. Kama Bwana ni mchungaji, huyo mchungaji mwema, ninamwangalia, mimi sitapungukiwa na kitu,
na ninaalikwa nijifunze kutoka kwake. Mitume wanarudi. Dominika iliyopita walitumwa. Dominika hii wanarudi. Na wanaporudi, wanarudi kwa Yesu, wanarudi kwa Bwana, kwenda kumpa taarifa yale yaliyotokea. Tazama mchungaji mwema, anawaangalia, anawaambia, twendeni mahali pa faraga mkapumzike, mpate kula. Wanapanda boti, wanavuka bahari. Lakini kazi walioifanya imewagusa watu wengi. Na watu wanawaona, wanakwenda, wanawaangalia, wanakimbia, wanaelekea, maana hawa lazima wanakwenda mahali. Injili inasema wanakwenda jangwani, mahali palipojitenga. Wanafika, wanakuta kundi limejaa. Mimi kwa akili yangu ya kawaida tu naangalia nasema mitume lazima walikasirika. Yaani wanakwenda kula, wanakwenda kupumzika, wanafika wanakuta umati wa watu. Ndio maana nawaalika tumwangalie Yesu mchungaji mwema. Yeye anapotelemka kwenye mtumbwi au kwenye boti ile, kwenye mashua ile, anawaona wale makutano. Badala ya kuwakemea, badala ya kuambia nendeni nyumbani, Injili inasema akawahurumia. Mimi niwaalike Dominika hii. Nimesema maneno mengi. Tuondoke na neno moja kubwa. Tuombe huruma ya Mungu. Tuombe hiyo huruma ya Mungu iwe ya kwangu, iwe ya kwako. Tuione huruma ya Mungu hasa kwa wale tunaokutana nao na tunakuwa na kishawishi cha kukasirishwa nao, cha kuchukizwa nao. Wako watu tukikutana nao tu tunakasirika. Ndugu zangu, wako watu hapa tumekuja kusali, lakini tukirudi nyumbani yule tunayekutana naye tumemwacha, lakini tukikutana naye tunakasirika. Na pengine wengine tumepanga kwenda kuwaambia uondoke, au mimi naondoka. Tuondoke na neno hilo. Akayaona makutano. Kwa kweli kibinadamu yalikuwa yanaudhi. Watu wamekwenda kupumzika, alafu unakuta umati. Yani unaongezewa kazi. Wangapi wafanya kazi, tunapomaliza kazi, sijui saa 10, sijui saa 9, sijui saa 8, unafunga ofisi, anakuja mtu mwenye shida. Wangapi tunamwangalia, tunamhurumia, au tunamwambia uje kesho bwana. Na akizidi kusema namwambia jamani, mfate utaratibu. Wale watu hawakufuata utaratibu. Walikuwa na njaa, walikuwa na kiu, walikuwa na hamu ya huruma ya Mungu. Na sisi tumebatizwa, tumetumwa. Tuipeleke huruma ya Mungu kule tunakokwenda, tuwahurumie. Hilo neno la Yesu, huo mtazamo wa Yesu mchungaji mwema, utufundishe kuwahurumia wenzetu. Na tuianze huruma hii ndani ya familia. Hiyo ndiyo tabia ya mchungaji, sifa ya mchungaji mwema. Tuanze kwenye familia zetu, kwenye jumuiya zetu, kwenye kazi zetu, kwa marafiki zetu. Tuanze kwa huruma. Huruma ni kuwapokea, kuwajali na kuona shida za wenzetu kabla hata hawajatuambia. Yesu aliwaangalia, akawahurumia, aliona shida yao. Ukiwa na muda, ukiendelea kusoma injili hii, ukiendelea tu kuisoma injili hii ya leo, tumeishia mstari wa 34, ukiendelea mbele utaona hiyo huruma ya Yesu inaanza kwa kuwalisha neno, kwa kuwaambia Mungu anataka nini. Na mbele
Tukiendelea, atawapa chakula. Sasa sisi kabla hatujafika huko, tuanze kwa kuwahurumia wenzetu. Hiyo ndio tabia tunayopaswa kuwa nayo sisi wabatizwa. Tumebatizwa na tumetumwa. Twende tukatangaze neno la Mungu, tukafikishe ujumbe huo, kuwahurumia wenye dhiki, kwa kuwaangalia, kutambua shida zao na kuwa tayari kuwahudumia. Tumsifu Yesu Kristo.